Hello viewers and welcome back to my channel. Leo nataka nionyeshe gari zingine hapa mbili. Najua most people hapa Kenya wanapenda X-Trail and I've realized that because the X-Trail inanuliwa sana. Now one of the things yenye inachangia watu wanunue ni sana X-Trail is because it is cheap. Sawa. Compared to the other crossover SUVs, this an X-Trail iko cheap and gives you that quality plus iko na very nice looking shape. Sawa sawa. So we have two flavors here. Tuko na Nissan X-Trail 2018 which is a hybrid but it doesn't have a sunroof. It's a two-wheel drive. Sawa sawa. Alafu tuko na another one hapa. This is a 2017 Nissan X-Trail non-hybrid but iko na sunroof na iko na roof rails pia. Sawa sawa. So nataka tuangalie some of the differences zenye iko kwa hii Nissan X-Trail 2017 and the Nissan X-Trail on the other side which is 2018. But what we know from the front is that both cars from 2017 zimefanywa they are updated, so the grill looks nice. The front part of it imefanywa makeup kidogo, so inakafiti sana. Sawa. So as you can see from the headlights hapa kuna LEDs. It's only the daytime running lights ndio kuna LED. Sawa sawa. Then hapo unaona hii haina fog lights but iko sensors kila kitu. The grill looks nice. Sawa sawa. Now let us go to the other one and see how the front part of it looks like. Now so this is the front of the 2017 Nissan X-Trail. Unaangalia pale umeandikiwa 2017 eh? So this is the 2017 model. Let us see some of the striking differences zenye ziko. The shape of the grill is still the same. It is exactly the same as the other one. But when you come huku kwa headlights, that's where you see the difference. Kuna daytime running lights just the same as the other one, but ukikuja kwa LED headlights, full LED headlights, these are LEDs. Zile zingine zilikuwa halogen headlights, but hizi unaona hapa ni LED. So that's one of the difference yenye unaona pale. Then ukuja hapa chini, the other one haiko na fog lights, but this one has fog lights, right? But the sensors is co standard on all of them. Sawa sawa. Then unaangalia kuna ka chrome finish inapita hapo. Let us look at the tires. Tuangalie. Angalia, these tires looks nice, but these are not off-roading tires. I think it's a move around the city. So naangalia the finish of the alloys venye inakaa fiti. It looks so nice. Iko na ile emblem yako hapa ya Nissan hapa katikati. Alafu they are 18-inch. So these are 18-inch tires. Sawa sawa. Alafu another thing. Hapo unaangalia hii iko na roof rails zinapita across. Kuna moja on the other side. Na this one hapa. Alafu also there is a sunroof over here. Sawa sawa. Okay, let us head back to the other one. Tuangalie what difference yenye tulisema hakuna. Hapo umenote there is no fog lights, ndio? Alafu huku ni hizi ni xenon headlights. Ni sorry, halogen headlights. Then unaangalia hapa kuna alloys but I don't like the design. Na katu very basic. Sawa sawa. Alafu tires zake hapa ni 17 inch. Ile ingine ilikuwa 18, this one is 17. So these are some of the difference. Another thing, this is a hybrid, the other one haikuwa hybrid. Then pia tulikuwa tumeongelea roof rails. Unaangalia haina roof rails na haina sunroof. Sawa sawa. So hizo ni some of the difference yenye unaweza note from these cars. Aya, tuangalie the back side. I think the back side looks the same. There is no much difference. So hii ni 2018 model. Unaangalia the back side yake venye inakaa. The rear bumper iko fiti, alafu kuna some chrome finish hapa hivi. You have one exhaust on the left side, kuna reflectors hapa, and you have these standard sensors hapo hivyo. Alafu you also have this reverse camera over here in a kafiti with some chrome finish hapa kwa tailgate. Alafu unaangalia hapa boot, I think ni it's not electronic, so you just have to open it manually at this point hapa. So there's a button you'll press there, katafunguka. Kuna hii spoiler hapa, I think this is standard. Alafu kuna aerial fin yako pale juu. Alafu kuna hizi some very nice looking tail lights compared to the old shape yenye tumezoea za 2016. I think these tail lights zinakaa fiti sana. Okay, we head back to this one. Tuangalie the back side venye inakaa. I think it's all the same. There's no much differences. Angalia aerial fin iko ka spoiler kako hapo. Tail lights ziko the same. Huku chini kwa bumpers, naangalia kuna sensors, kuna reflector hapo. Exhaust pia kako pale the same spot. Kuna ka chrome finish. Then hii kuna reverse camera pia. Yes, alafu pia hapa kuna kale ka sport mali unaweza fungua gari yako. Sawa sawa. So let us go into the interior, tuangalie gani na kafiti. So this is the 2018 model, alafu kuna 2017. So let us start with this 2017 model hapa hivi. Ukiangalia kwa mlango, this chrome plate over here, alafu you just press it and open. Sawa sawa. Iko na key
proximity sensor, so ukifika hapo itakuwa easy kufungua. So on this is the door, this is how it looks like. Most of it is some very like plastic material hapa, sawa. Then uko na hii panel hapa hivi yenye inakaa carbon fiber, but of course this is just fake plastic. Uko na chrome plated door handle hapa, kuna plastic handle pia. Controls za dirisha, your controls for the doors and windows. Uko na hii leather pad hapa, which it is very soft. I think this is now genuine leather. Alafu unaangalia iko na some very nice stitches hapa hivi. This other side is just plastic. Yeah. Here this is major plastic, some storage space kidogo, na a very nice speaker, though it doesn't sound very quality, sawa. Alafu this is the interior part of it. Tutaiangalia every bit tukisonga songa, sawa sawa. So let us start from here. What you see, you have your air vents. I think these are very standard over here. Headlights adjust as ziko hapa. You can set your cruise control from here, na pia some more controls za cruise controls ziko hapa, sawa sawa. Huku chini some more controls ya kufungua tailgate, it's powered, unaweza fungua na hapa. Milango you can lock from this side. Auto on off, eco mode iko pia hapa. Then huku unaweza fungua your bonnet na fuel cap pia yako hapo hivyo. Sawa sawa. Huku ndani kwa dash, angalia venye kako fiti, alafu mileage. I don't know if it is visible vizuri. The sun is too bright. 91,000 kilometers. Imefungika to the moment. Nimeanza kunini kushoot. Yeah, so when nimefungua, you can see the mileage is 91,587 peke yake. Then you have this nice steering wheel hapa. I believe you can see how the steering wheel is. This is full leather. Alafu iko very well stitched. On the left side, uko na controls yako ya radio hapa kando. On this side, these are controls for your cruise control setups. Alafu kuna speech recognition, you can receive your calls from this side hapa, sawa sawa. Yeah, so I think this is nice. Alafu kuna hapa brushed chrome hapa hivi katikati. Alafu you have this very nice center steering hapa yenye kuna SRS airbag, sawa sawa. On this side, I think this looks standard kwa hizo the last model zote kuanzia hapa all the way mpaka huko, it looks the same. Though kwa the old models kulikuwa na kale ka knob hapa ya ku select kama unataka two wheel ama four wheel drive, sawa. So this being a standard two wheel drive, hiyo ako ka button akona, sawa sawa. Yes, huku hizo time battery zikitolewa huwa ina corrupt the memory card, so we have to put another one. The one iko sawa, lakini hizo ni vitu za a few seconds. Tuna ya radio yako hapa yako sick to the next and back. Alafu kuna hii space ya kuweka CD hapa, sijui mbona bado ziko active. Power na volume button iko hapa. Then you have hizi navigation zote ziko hapa. Kuna navigation zingine hapa lakini wametwekea in Japan, so I don't understand why. Climate controls zako ziko hapa. I think ni dual climate zone na ziko automatic, sawa sawa. Then remember these are leather seats and they are heated and ventilated. Naangalia hizi leather seats vinye ziko fiti, sawa sawa. Yeah, they are very nice, so they are heated and ventilated. I think the settings nazo unaweza zi-set from hapa, sawa sawa, for both sides. Alafu climate controls zako ziko hapa. Huko chini accessories, uko na 12 volt output, uko na USB port moja na auxiliary output, uko na kapada hapa, I think ya kuweka kasimu, but inakaa ndogo. Sasa hii this era simu ziko na, they are very large, inachukua space kubwa. Uko na standard gear lever, pia RNDL yako iko hapa. You have your cup holders, space maybe ya kuweka key or something like that. Iko fiti. Then you have this electronic ama electric rear view mirror. Kwa sababu kuna kamera huko nyuma, so majorly you see it over here. Huko juu kwa center console majorly tu ni mambo ya lighting ya interior, hakuna mambo mingi huko, sawa sawa. Mambo ya SOS bado haijafika hapa. Ukitaka kufungua sunroof, you can open it from here. Sawa sawa? Yeah. So you can activate it from there. So this is your sunroof. Na inaenda all the way to the back. Angalia huko. It goes all the way to the back. So I think this is very nice. Sawa sawa. Kuna center console hapa kidogo. Angalia venye kako. Ni kazuri. Hakuna USB. Kuna tu na 12 volt output moja hapa hivi. Sawa. So let us see the back side. Alafu tuende tuangalie the other Nissan X-Trail. Sawa. In the back side, I don't think there is a lot of difference. Plastic
fake carbon upper. Then you have this leather armrest, iko poa sana na hii ni mrefu kidogo. To the other side kuna space yako kwa 1-2 speaker yako, alafu this the interior, it's so large, iko big. Yeah, so I think the room leg space is enough and the headroom pia is big. So alafu you also get some air vents, some pockets ya kuweka vitu zako hapa, iko big. Then you have this seats hapa, haiwezi tumia kama armrest, kama armrest. I think this is fully fitted hapa hivi. Sawa. Yeah, so let us move back to the other side. Angalia, kuna kiti mzuri. Ukitaka kuenda the back side, you just pull this stuff here. Na hizi viti zako hapa zitalala. Then you get a very large boot space hapa, sawa. You get all this boot space huko, mpaka kwa nyuma. Sawa. Yeah, so this is it. Acha tuingie kwa ingine tuangalie pia. Sawa. This is the 2018 Nissan X-Trail. Tushaangalia the exterior. Let us see the interior, how it looks like. Remember we said it is an hybrid, sawa. So this is the interior bit of it. Mlango is exactly the same as the other one. The only difference that happened is I think this is just a piano black finishing. Ile ingine ilikuwa na fake carbon, iko plastic, sawa. Then ukiangalia ndani unaangalia venye inakaa, very basic, sawa. It looks basic. The one thing you can notice, the steering wheel haina zile controls yenye tuliona, haina cruise control settings hapa, sawa. Kuna controls na infotainment system. Then hii iko na mileage yake, iko 113. Alafu pale kwa RPM utaangalia kuna kapats ya inaitwaje, hybrid engine, sawa. Yes, then huko ndani kwa center console inakaa very very basic. I think inafanana tu na ile X-Trail ya kawaida. Unaangalia bado iko na kale ka knob yenye nilikuwa nawaambia, ni ya switch between two wheel drive and four wheel drive, sawa. But everything else is still the same, sawa. Yes, so up to there I think we'll wrap up the video, but I'll wrap up by telling you the prices. So the prices is getting billy. You have this 2017 model, but this one is fully loaded. Hii unapata na 2.8 million Kenya shilling, sawa. If it is a cash deal, sawa. 2.8, this one is 2.8 million Kenya shillings if we are doing cash, sawa. Then this one here, this is 2.75 million Kenya shillings, sawa. It's a 2018 model, but it's the basic trim, so that's why it's 2.8 million Kenya shillings. But if you want the regular ones, these are the regular ones, unapata na 2.6, 2.55. In other showrooms, unaweza pata na 2.4 million Kenya shillings cash price, sawa. So thank you so much for watching this video, and kindly remember to subscribe to Wadeki Auto Trading. So thank you, see you next time.